Huku takwimu zikionyesha kuwa baadhi ya shule za umma zimepata matokeo duni katika mtihani wa KCPE, wazazi wa shule ya msingi la Luyekhe, eneo bunge la Kanduyi Kaunti ya Bungoma, wameandamana kulalamikia matokeo duni zaidi katika kaunti ya Bungoma. Kulingana na wazazi yao, kati ya wanafunzi 83 waliofanya mtihani, ni 7 tu walioweza kupata alama 250 na zaidi, huku wa kwanza akipata alama 295. Wazazi yao sasa wanataka usimamizi wa shule hiyo kubadilishwa, wakisema kuwa wamezembea katika kutekeleza wajibu wao. Walimu wanafanya kazi hapa ni kazi mbaya. Na hiyo shule suni tunaikonifati tu senior polytechnic. Wafunza hapa masonary, plumbing, vitu ingine. Mambo ya kupata max 91 hatutaki. Deni gili tu ambayo kinanishangaza kabisa ni ya kwamba katika lugha ya Kiswahili mtoto amepata percent 1%. Sielewi serikali waliandamaka mtoto ama mtoto hakuwa anasoma. Jambo hilo linasumbua mimi kichwa sana. Nashangaa kabisa. Nashangaa sana. Bado tunalia kama wazazi wa hii shule.